Mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, Jonathan Soa, ni miongoni mwa wale wanaotajwa kuhusishwa na klabu ya wananchi Yanga, kwamba wakati ligi kuu Tanzania bara itakapofikia ukingoni, zikiwa zimebaki mechi 8 hivi sasa kabla kuhitimisha huo msimu wa 2024-2025, ni kwamba huyu striker Jonathan Soa atajiunga na wananchi Yanga. Maana yake ni kwamba akifanya hivyo, basi Yanga watakuwa wameimarika sana katika eneo lao la ushambuliaji, na matokeo yake huenda wapinzani wao wakapata wakati mgumu pindi watakapokabiliana na Yanga katika msimu ujao wa 2025-26, kwa maana kwenye ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa atakayoshiriki. Ni kwa sababu Jonathan Soa, mchezaji kutoka Ghana ambaye umri wake ni miaka 26, maana alizaliwa miaka 26 kwa sababu alizaliwa Januari mosi mwaka 1999. Ndivyo taarifa rasmi zinaonyesha. Lakini pia urefu wake ni futi 5 na inchi 10. Jonathan Soa mguu lake lenye nguvu zaidi, mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kulia, ingawa huwa anatumia pia mguu wa kushoto katika kuwadhuru wapinzani katika kufanya majaribio ya kufunga. Jonathan Soa ni mzuri katika mipira ya juu, kwa maana kwamba wakati mwingine huwa anatumia vyema vichwa. Jonathan Soa mipira ya kutenga, hasa mikwaju ya penalty, yuko vizuri. Yeye nafasi anayocheza zaidi ni kama mshambuliaji. Yes, ni striker huyu. Jonathan Soa ni striker katika mfumo unaohusisha striker mmoja, kwa maana ya mfumo kama 1-4-2-3-1. Yeye usimama pale juu. Lakini vile vile wanapocheza washambuliaji wawili 4-4-2 baada ya golikipa, yeye katika washambuliaji wawili huwa ni mmoja wapo. Katika klabu yake ya Singida Black Stars, Jonathan Soa alijiunga hivi karibuni wakati wa usajili wa dirisha dogo. Tangu ajiunge, Jonathan Soa katika kuonyesha makali yake ni kwamba ameshacheza mechi 7. Yes, mechi 7, ambapo katika mechi hizi zipo ambazo amekuwa akitumika katika mfumo wa 4-4-2 akiwa pamoja na mshambuliaji mwenzake kutoka kule nchini Kenya. Huyu ni Elvis Rupia, wakicheza kama washambuliaji wawili. Lakini katika mechi nyingi anapocheza yeye huwa peke yake kama mshambuliaji kinara katika mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi 4, viungo wale ukabaji, viungo 3 ushambuliaji, halafu yeye kama mshambuliaji mmoja kinara. Au baada ya walinzi 4 kuna kuwa na viungo 3, washambuliaji 3. Katikati huwa anacheza vyema Jonathan Soa, ambaye style yake ya kucheza humfanya wakati mwingine aonekana akitokea pembeni kulia, pembeni kushoto, katikati, hana sehemu moja ya kusimama. Uzuri wake ni kwamba anafanya vizuri katika kile kitu tunasema anticipation, kukadiria kwamba wapinzani, hasa walinzi wakati wa timu pinzani, wamesimama vipi ili yeye awachomoke na kwenda kufunga kwa kukimbia nyuma yao. Kwenye mechi 7 amecheza kwa dakika 527. Hii ni wastani wa kusema katika kila mechi moja yeye ambazo amecheza kwa dakika 75 na sekunde na sekunde 16. Jonathan Soa. Sasa katika muda huu akiwa uwanjani, Jonathan Soa nini amefanya? Amepiga mashuti. Shots, amepiga mashuti 16. Katika hayo mashuti aliyopiga 8 yamelenga lango. Halafu nini ikatokea? Akafunga mabao, goals, kafunga mabao 7. Kwa lugha nyingine ukitazama vizuri hapa, maana yake ni kwamba kuna kitu tunaita shooting accuracy, yani umakini wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha. Kwenye mashuti 16 aliyopiga, shooting accuracy tunaipataje? Tutachukua mashuti 8 aliyopiga yakalenga shabaha, chini mashuti 16 ambayo ni yote aliyapiga. Ukizidisha kwa 100 hapo utagundua shooting accuracy ya Jonathan Soa ni 50%. Hiki ni kiwango cha juu mno cha ulengaji shabaha. Halafu kuna kitu tunasema goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kitendo cha kupiga mashuti 16 halafu akafunga mabao 7, maana yake ni kwamba tunaweza kupata tunaita goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Tutachukua mabao aliyofunga ambayo ni 7, chini tutaweka mashuti yote aliyopiga ambayo ni mashuti 16. Tukizidisha kwa 100 utagundua hapa goal conversion rate ni around 44%. Hii pekee yake ni ushahidi wa namna gani ambavyo Jonathan Soa
amekuwa mzuri katika kutumia nafasi zinazopatikana, kwa sababu hiki ni kiwango cha juu mno pia cha kubadilisha nafasi kuwa mabao. Na ikumbukwe hana uzoefu katika ligi kuu Tanzania bara. Yeye ametoka katika kule nchini Libya alikokuwa akicheza katika ligi kuu ya Libya, amejiunga na Singida Black Stars. Ilitarajiwa labda ahitaji mechi kadhaa ili apate uzoefu katika ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini katika mechi 7 tu alizocheza tayari amefunga mabao 7, kiasi ya kwamba kile kitu tunaita GPM, goals per match, goals per match, idadi ya mabao kwa mechi alizocheza mchezaji, mabao 7 katika mechi 7, jawabu unapata moja. Ikumbukwe kwenye kipimo hiki cha GPM tafsiri huwa ni kwamba ukipata jawabu 0.5, yani mabao kigawanya kwa idadi ya mechi, tafsiri ni kwamba huyu ni mshambuliaji bora, kwa sababu anakuhakikishia kufunga bao moja kila baada ya mechi 2. Lakini ukipata 0.75, huyu anaitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, yani 0.75 and above, yani na kwenda juu. Sasa Jonathan Soa sio tu 0.75 kama minimum threshold, kipimo cha chini cha kumtambulisha kama mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, bali yeye ana moja kabisa, yani kwa maana kwamba kila mechi moja anafunga bao. Maana yake kwa tafsiri, yeye ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Tafsiri hizi, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, huwa haziangalii kwamba ni michuano ipi. Tafsiri ya namba ni juu ya kile unachokipata, kama nilivyotoka kueleza 0.5, 0.75 kwenda juu. Sasa endapo kweli Yanga watamsajili Jonathan Soa na atajiunga nao, basi maana yake ni kwamba Yanga wataimarika sana. Lakini ikumbukwe Yanga hawajatoa taarifa rasmi kwamba wako katika mazungumzo ya kumsajili Soa katika msimu ujao 25-26, wala klabu yake ya sasa Singida Black Stars haijawahi kutoa kauli kama hiyo, wala yeye Jonathan Soa hajasema kwamba msimu ujao ataichezea Yanga. Zinabaki kuwa tetesi, lakini tetesi ambazo zikiwa kweli, basi Yanga wataimarika sana, kwa sababu ikumbukwe hivi sasa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara ndio timu inafunga mabao mengi kwa wakati, kwa maana kwamba wanatumia muda mfupi kufunga mabao mengi. Ndio timu iliyofunga mabao mengi kwa sababu katika mechi 22 walizocheza Yanga tayari wameshafunga mabao 58. Ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko zote katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwa kileleni ina pointi 58, mabao ya kufunga 58, yeye imeruhusu mabao 9. Lakini hiyo haitoshi. Ukilinganisha na timu zote katika ligi kuu bora 10 kwa viwango vya CAF, ligi namba 1 ligi kuu ya Misri, namba 2 Morocco, namba 3 Algeria, namba 4 Afrika Kusini, ligi namba 5 ni ligi kuu ya Tunisia, namba 6 ligi kuu Tanzania bara, namba 7 ligi kuu ya Angola, namba 8 ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namba 9 ligi kuu ya Sudani, 10 ligi kuu ya Ivory Coast. Kwenye ligi hizo hakuna timu yoyote ambayo inafunga kwa kasi zaidi mabao kwa kuzingatia muda kulinganisha na Yanga. Kwa maana ipi? Hapa tunazungumzia minutes per goal, yani MPG. Hiki ni kipimo cha kuangalia muda ambao timu inatumia kwa wastani kufunga bao moja. Sasa Yanga kucheza mechi 22, maana yake imeshacheza dakika 1980. Katika dakika 1980 halafu kufunga mabao 58, maana yake tunapata MPG, minutes per goal. Maana yake ni kwamba unachukua dakika 1980 unagawanya kwa mabao aliyofunga Yanga, utagundua hapa Yanga inafunga bao moja kwa wastani kila baada ya dakika 34 na sekunde sekunde 8. Hiki ni kiwango cha juu kuliko timu zote katika ligi bora 10 nilizotoka kuzitaja kwa mujibu wa CAF barani Afrika. Yanga ndo namba 1, wanaofuatia ni watani zao wa jadi Simba ambao hivi sasa wao mechi 22 wamefunga mabao 52. Halafu namba 3 katika eneo hilo ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambayo yenyewe mechi 22 imefunga mabao 50, wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 39 na sekunde 36. Hawa wanashika nafasi ya 3. Sasa Yanga hii inayofunga sana kwa kiwango hiki, halafu inamuongeza mchezaji anayefunga sana kama Jonathan Soa, anayetumia dakika 527 tu kupiga mashuti 16, halafu anafunga mabao 7. Mechi 5 zilizopita Singida Black Stars imefunga mabao 8. Katika mabao 8 iliyofunga kwenye mechi 5 zilizopita, ikishinda mechi 3, ikitoa sare mechi 1 na kufungwa moja, ile iliyofungwa 2-1 na Yanga. Mechi zote hizo Jonathan Soa hajatoka mtupu. Amefunga mabao 6 kati ya 8 waliofunga Singida Black Stars. Yaani unaona ni mabao mengi kiasi gani amekuwa akifunga. Mabao 6 kati ya 8 kwenye mechi 5 zilizopita.
mabao 8 waliofunga Singida Black Stars, yeye amefunga mabao 6. Unaweza kaona ni mchezaji wa kiasi gani, kwa sababu hapa unagundua 3, hapa 4, maana yake ni 75% ya mabao yote ya Singida Black Stars katika mechi 5 zilizopita Jonathan Soa amehusika kwa kuyafunga yeye mwenye moja kwa moja. Waliodhurika katika mechi hizo ni pamoja na Pamba wamedhurika, Yanga wamedhurika, Mashujaa wamedhurika, na Mungu wamedhurika na mabao ya huyu Jonathan Soa. Swali ni kwamba je, atajiunga kweli na Yanga? Ni dhahiri kwamba wakifanya hivyo wananchi watajiimarisha sana, lakini Singida Black Stars itabidi ifanye kazi ya ziada kupata mbadala wake, kwa sababu ameshaonyesha ni kwa namna gani amekuwa muhimu. Mpaka sasa Singida Black Stars kwenye ligi kuu iko nafasi ya 4, imefunga mabao 32. Katika mabao 32, yeye ambaye amejiunga wakati wa dirisha dogo la usajili amefunga mabao 7. Unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa na mchango mkubwa. Wote performance kwa Jonathan Soa, miongoni mwa nyota walionyesha kiwango bora, kiwango cha juu katika mechi zilizochezwa mpaka sasa ni pamoja na mchezaji Josephat Athubada wa Singida Black Stars. Yeye Josephat Athubada ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji wa Singida Black Stars. Urefu wake ni futi 5 na inchi 8, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Huyu Jonathan Athubada ni mguu wa kulia, lakini Jonathan Athubada amezaliwa Agosti 7, 2002. Kwa lugha nyingine, mpaka sasa umri wake ni miaka 22. Yes, miaka 22 ndio taarifa rasmi kuhusiana na Jonathan Athubada zinaonyesha. Ifikapo Agosti 7 mwaka huu atatimiza miaka 23. Sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa milango, madirisha ya aluminium na PVC, lakini pia wanafanya finishing katika jengo lako, kulifanya mwisho wa siku liwe na muonekano mzuri wa kuvutia, lakini pia imara na madhubuti. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani utapata huduma kutoka kwa Wahenga Aluminium. Jambo zuri zaidi kutoka Wahenga Aluminium ni kwamba wanaweza kufanya finishing katika jengo lako halafu ukalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Jonathan Athubada, miongoni mwa sifa zake kama kiungo wa ushambuliaji, Jonathan Athubada kwanza ni uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, lakini pili ni uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kuikokota, lakini 3 uwezo mkubwa wa kupiga chenga, 4 kupiga mashuti kulenga shabaha, 5 ni pamoja na jicho la kuwaona wenzake wamesimama wapi katika maeneo sahihi mbele ya lango la wapinzani na kuwapa pasi za mabao, tunasema assist. Mpaka sasa Singida Black Stars ni miongoni mwa zile timu zinazoania nafasi mojawapo ya kuwakilisha nchi katika michuano mbalimbali ya CAF, michuano ya kimataifa ya CAF, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika endapo itamaliza katika top 2, au kombe la shirikisho barani Afrika CAF endapo itamaliza nafasi ya 3, au kutoa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kitendo cha kuonyesha kiwango bora au tuseme mwenendo mzuri wa Singida Black Stars kwa msimu huu, miongoni mwa wale waliochangia ni pamoja na Jonathan Athubada, kwa sababu Singida hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kama unavyo hapo ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, iko nafasi ya 4 ikizidiwa na Yanga vinara, wa pili Simba, ya 3 Azam, wao wanashika nafasi ya 4. Singida Black Stars kwenye nafasi hiyo ya 4 mabao wamefunga 32. Yes, mabao 32. Sasa katika mabao haya waliofunga, Jonathan Athubada yeye amehusika katika mabao 9. Yes, ambayo unaweza kugundua hapa 9 katika mabao 32 ukizidisha kwa 100 kupata mchango wake kwa ujumla utaupata ni around 28%. Hapa inaonyesha namna gani amekuwa mchezaji muhimu mno katika nyakati ambazo Singida Black Stars inakwenda kushambulia. Ana uwezo mkubwa kuacha walinzi 1, 2, 3 na kisha kurahisisha kazi kwa wenzake, kwa maana ya washambuliaji wao kina Jonathan Soa, kina Elvis Rupia, ama kuwawezesha viungo wenzake kama Emmanuel Keyeke, kama Habib Idi kuweza kutumia nafasi hizo na kufunga, au Maruf Chakei. Kwa ujumla ile safu ya ushambuliaji ya Singida Black Stars kutoka eneo la kiungo cha ushambuliaji, makali yake wadoe ya beba ni pamoja na Josephat Athubada. Athubada
Katika mechi 23 walizocheza Singida Black Stars katika ligi kuu mpaka sasa, yeye amecheza mechi 23. Kwa lugha nyingine, 100% ya mechi zote walizocheza Singida Black Stars mpaka sasa yeye amehusika, na amecheza kwa dakika 1682. Hii peke yake yatosha kuonyesha umuhimu wake, kwa sababu anahusika kwa 100% katika kila mechi. Hapo anaonyesha ile tunaita game involvement kwa timu yake. Amekuwa akihusika vipi kwenye timu yake katika mechi muhimu. 100% anahusika, lakini anaonyesha kwamba yuko fit kiasi gani, kwa sababu hakuna mechi amekosa. Maana yake ni kwamba ni timamu wa kiafya, timamu wa kimwili kuweza kuitumikia klabu yake muda wowote ule. Sasa huyu Jonathan Athubada anahusishwa na Yanga. Kitendo cha kuhusishwa na Yanga, kama kweli anajiunga, maana yake anakwenda kuongeza kitu cha kutisha katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, ambayo mpaka sasa imekuwa na kiwango kizuri cha upachikaji mabao. Mechi 22 walizocheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, Yanga inayofundishwa na mwalimu Miludi Hamdi imeshafunga mabao 58. Sasa Jonathan Athubada akiungana pale na viungo ushambuliaji wa Yanga, akiwamo Peodo Pacome Zouzoua, wakiwamo Maxim Pia Nzengeli, akiwamo Stefan Aziz Ki, akiwamo Cletus Chota Chama, kwenda kuungana na washambuliaji wao akina Kennedy Musonda, Clement Mzize Walid, Prince Mpumelo Dube. Manake Yanga inakwenda kuongeza kitu cha kutisha zaidi kwenye mechi hizi 23. Kwa mfano, kuonyesha Jonathan Athubada ni hatari kiasi gani, yeye amepiga mashuti, tunasema shots, mashuti, amepiga mashuti 16 akiwa kama kiungo ushambuliaji mwenye kurahisisha mambo, mwenye kuweza kama nilivyotoka kueleza kuwaacha wachezaji zaidi ya mmoja wa upinzani na kurahisisha kazi kwa wenzake. Lakini anapojaribu kupiga mashuti kwa kuingia ndani ya kikati in kutokea pembeni, ama kulia ama kushoto, ambako anakuwa kama inverted winger kwa sababu guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, Jonathan Athubada mashuti yake 16 aliyopiga 8 yamelenga lango, ikiashiria kitu tunaita shooting accuracy. Usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha ni wa 50%. Huu ubora wenyewe tu unavutia kwa Jonathan Athubada. Lakini haitoshi. Kwenye mashuti haya amefunga mabao, goals, amefunga mabao 3. Lakini Jonathan Athubada mzuri zaidi katika kutoa assist, pasi za mabao, kwa sababu kwenye mechi hizo 23 katika dakika 1682 ametoa assist, pasi za mabao, assists, ametoa assist 6. Ndipo tunapata jumla ya ushiriki wake kwenye mabao, goal involvement, au tuseme goals contribution kwa timu yake ya Singida Black Stars ni mabao 9, ambayo ni sawa na kile tulichotoka kueleza. 9 katika mabao 32 aliyofunga ni mchango wa 28%. Swali ni kwamba je, ni kweli Jonathan Athubada, mchezaji mwenye chenga kali za maudhi, mwenye kasi kuelekea lango la wapinzani na kuvuruga mfumo wa kiulinzi wa timu pinzani kila mara anapopata nafasi ya kucheza, atajiunga kweli na klabu ya Yanga? Maana hakuna taarifa rasmi kutoka kwa klabu yake ya sasa Singida Black Stars, hakuna taarifa rasmi kutoka kwa management binafsi ya kwake mwenyewe Jonathan Athubada, hakuna taarifa rasmi kwa Yanga ambayo inahusishwa naye kwamba atajiunga na timu hiyo kwa msimu ujao 2025-26. Lakini kama kweli akijiunga, maana yake Yanga itakuwa na safu kali zaidi ya ushambuliaji kwa kuwapo kwa Jonathan Athubada, na endapo tu atajiunga na ataendeleza kile ambacho anakionyesha mpaka sasa katika klabu yake ya sasa ya Singida Black Stars. Hakuna zuri lisilo na changamoto zake. Jonathan Athubada, miongoni mwa changamoto zake ni wakati mwingine anakuwa anawanao sana, anakaa sana na mpira, wakati mwingine anachelewesha wenzake ambao anakuwa ameshafungua nafasi, yeye ananogewa kubaki na mpira, maana yake anapoteza fursa wakati mwingine za timu kupata bao. Maana yake ni kwamba atakapojiunga na Yanga, kama ni kweli, basi lazima afanyie kazi kasoro hii ili kuongeza ubora wake, kwa sababu yeye ni mchezaji anaonyesha ana ubora wa hali ya juu, ana kipaji cha aina yake. Hata sasa akirekebisha hilo, bila shaka Singida Black Stars watanufaika zaidi naye. Nini kitakachotokea baada ya msimu kamilika? Ni swala la kusubiri kuona hatima. Ataendelea kubaki na klabu yake ya Singida Black Stars ama kweli atachepuka na kwenda kwa wananchi Yanga? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye.